Ebana, leo tumetembelea mpaka studio za Azam Media na nipo hapa Azam, nimeweza kumtembelea moja mchambuzi Sports Ready ambaye anafanya vizuri sana katika viwanja mbalimbali vya michezo, na watu wengi sasa hivi wanavutiwa sana kusikiliza na kutazama uchambuzi wake. Jina langu ni Tom Ndimba, kulikipa bonge zaidi Tanzania nzima, nipo hapa Azam na leo nimeweza kumtembelea mchambuzi kutoka UFM Salma Ngale. Salama, mambo vipi? Mambo safi. Heri ya mwaka mpya. Na wewe pia. Mimi mzima. Okay, jana ulicheza mchezo wa ligi kuu kule Mbeya Sokoine. Tuliona performance ya Simba kidogo haikuwa haijaridhisha, yani kwa mashabiki wengi wa Simba. Na kiufundi Simba walikosea wapi jana na kuweza kupoteza mchezo wao dakika za mwanzo tu mpaka za mwisho, red card, lakini tuliona hatua zao ziligonga mwamba? Nadhani mwalimu alikuwa na vitu viwili. Jambo la kwanza ni aina ya squad aliyokuwa nayo, kwa maana aliyoichagua kwenye mechi. Lakini jambo la pili lilikuwa reaction yake wakati mechi inaendelea. Nikizungumzia reaction, maana yake anaenda mpaka kwenye substitution, mpaka na aina ya maelekezo au pengine ambayo alikuwa anatoa mpaka mechi ilikuwa inaenda kumalizika. Tukianza kwenye kikosi cha Simba, Simba iliingia ikiwa na viungo watatu ambao wanakaliba kabisa ya viungo. Ukimwangalia Jonas Mkude, ukimwangalia Sadio Kanuti, ukimwangalia Mzamiru Yasini. Lakini pia eneo la mbele kulikuwa na kibu Dennis, kulikuwa na Chris Kopa mshimamugal pamoja na Bernie Morrison. Maana yake akitegemea zaidi huduma kutoka eneo la katikati, haswa kwa Mzamiru Yasini ambaye tumezoea kumuona akipanda na kushuka mara nyingi. Lakini pia akitegemea pia huduma kutoka maeneo ya pembeni kwa Bernie Morrison pamoja na kibu Dennis kwenda kumlisha mipira na Chris Kopa mshimamugal. Ilionekana kwamba kumekuwa na uzito fulani hivi kwenye kusafirisha mashambulizi, hasa kutokea katika maeneo ya pembeni. Ukimwangalia Morrison alikuwa na mchezo mgumu, unaweza kusema hivyo, ambapo hakuwa anatoa huduma kwa wakati husika. Akalazimika muda mwingi kushuka chini, kuongezeka katika eneo la katikati, kuwa na viungo wengi zaidi. Lakini bado hali ikawa ngumu kwa sababu Mbeya City haswa kina Ibrahim Suleiman alikuwa anafika sana katika miili ya wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu. Lakini hata aina goli pia ambalo walikuwa wamefungwa, unaangalia ni goli ambalo kwa aina ya mchezo ulivyokuwa ama kwa aina goli lilivyofungwa, huwezi kulaumu labda pengine wachezaji wote wa timu, huwezi kulaumu Aishmari moja kwa moja, huwezi kumlaumu labda Enonga moja kwa moja kutokana na mazingira mpira yaliyopigwa. Lakini wajaribu kuangalia attention yao ilikuwa wapi mpaka Paulo Enonga anapokea mpira kwa situation ya 3-2 against 1 mpaka anafika kwenda kumpikia Aishmari mpaka anafunga goli. Kwa hiyo nadhani sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenye squad selection yake. Alikuwa na watu ambao pengine walikuwa na mechi ngumu na yeye akashindwa kufanya reaction ya haraka. Reaction ya pili nilizungumzia kwenye aina ya hesabu ambazo alifanya. Unamtoa Mzamiru Yasini kwenye mechi ambayo alikuwa inahitaji nguvu, unamuingiza mtu kama John Bocco ambaye tangu ligi imeanza hana goli ambalo amefunga, hana game nzuri, si kwenye mapinduzi, si kwenye ligi kuu. Maana yake alikuwa anapitia changamoto na kubwa sana kujirejesha mchezoni. Lakini pia kukosa mkwaju wa penalty. Simba wana takwimu mbaya, anaweza kusema hivyo. Katika penalty 7 wamepata penalty 2 ambazo wamepata kwa msimu huu. Akiwemo yale bali alikosa penalty na kupata penalty, Ben Morrison amekosa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unajaribu kuangalia jana aliugusa mpira Ben Morrison akaja kuacha, kamwachia Chris ambaye hajafunga goli lolote. Ndio mechi yake ya kwanza tunamuona kwenye ligi kuu akianza. Maana yake pressure pia ilikuwa kubwa kwa kiasi kutaka kufunga goli. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi ambayo Simba walikuwa nayo ambayo yaliwatoa sana mchezoni. Angalia sababu ambazo alikuwa anazifanya, anamtoa Mohamed Hussein na muingiza Jameson Mwanuke. Akitaka labda mechi iwe na kasi sana, kipindi ambacho ameshachelewa. Kwa hiyo mimi nadhani kulikuwa na makosa mengi ya kuchagua kikosi, kwa sababu unaangalia mtu kama Pablo Osman Sako ana fomu nzuri, kwa nini alimuanzisha nje? Sawa, pengine Sako angeanza kama Simba ilikuwa kufungwa angefungwa, lakini je, watu wangetoa sababu zipi zingine ambazo zingemfanya yafungu? Kwa nini nimesema pia reaction? Mbeya City ukiangalia walikuwa pungufu ya mtu mmoja kwa Simba, lakini waliweza kumaintain status yao kama sisi tuko pungufu na turuhusu goli la kufunga. Maana yake reaction ya mwalimu wa Mbeya City ilikuwa bora kuliko ya mwalimu wa Simba. Kwa nadhani mwalimu Pablo alikuwa zaidi katika eneo la kiufundi, kwa maana ya aina ya ambayo aliwachagua, lakini pia na imani ambayo alikuwa mabebesha, na hata reaction yake pia mara baada ya kufungwa haikuwa nzuri kiasi ambacho kumfanya kuonekana anazidi kukosea zaidi kulingana na aina ya mabadiliko ambayo alikuwa anayafanya. Tuzungumzie mkwaju wa penalty. ambao waliupata Simba. Ilikuwa ni penalti ambayo inautata sana. Wachezaji walienda kumzonga referee. Lakini vipi ile ilikuwa ni penalti au vipi kwa upande wako kiuchambuzi? Kwa nafikiri ulitazama mechi na mwanzo mwisho uliona. Yaani penalti halali kwa sababu mpira ulienda kwenye mikono ya mlinzi wa Mbeya City. Na kitendo cha mpira kwenda kwa mlinzi wa Mbeya City tunasema kulikuwa ni ile sheria ya mpira kufuata mkono ama mkono kufuata kwenda kucheza mpira kwa kukusudia. Itategemea na mikono kama ipo katika sehemu yake halisi. Ukiangalia yule jamaa alianguka katika uelekeo wa mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni mkwaju wa penalty na sio mmoja. Hata tukio ambalo alifanywa kibu Dennis kama uliliona mpaka likamfanya atoke nje. Ilikuwa pia ni sehemu ya maamuzi ya mwalimu. Ya maamuzi ya mwamuzi lakini umili ilikuwa mkwaju wa penalty, ila inaonekana kama vile waamuzi wetu wanakuwa na hali fani hivi ya oga kwamba haiwezekani timu moja ipate mkwaju wa penalty au miwili na kuendelea. Kati sheria iko wazi kwamba kama ni mkwaju wa penalty inakuwa penalty. Kama ni kadi nyekundu sasa ilikuwa kadi nyekundu. Ukiangalia jana pia mwamuzi alichemka. Na licha kadi nyekundu ambayo alitoa kwa Mboki Mwakinyuki, kulikuwa na kadi nyekundu nyingine pengine angepata mtu kama Sadio Kanuti, lakini pia kulikuwa na matukio mengi ambayo alistahili kutoa kadi. Hakutoa kadi, kwa mfano tukio la Mzamiru Yasini aligongwa kwenye maeneo karibu na goti, lakini mwalimu mwamuzi hakufanya hakutoa hata kadi ya njano. Kwa hiyo unajaribu kujiuliza kama mechi ilikuwa, unajaribu kuangalia mechi ilikuwa na tension kubwa sana. Na kitendo cha mechi kuwa na tension kubwa kuliwanufaisha Mbeya City kutulia na kujiweka mchezo na kuendelea kutoa kwenye reli Simba mpaka Simba kaja kupoteza mchezo. Mchezo ujao Simba wanaenda kucheza na Mtibwa Sugar. Na nimelifiwa ngoma itapigwa kule Tuliani, Manungu Morogoro kule. Unavyoitazama Mtibwa wataweza kuzuia mziki wa Simba ikiwa Simba ana hasira na amejeruhiwa mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City? Mechi ngumu. Na kwa nini mechi ngumu? Kwa sababu ya uhitaji pia wa alama kwa Mtibwa Sukari. Lakini Simba wanatembea kwa pressure. Na ukitembea kwa pressure maana yake mwenzako au opponent wako anakuja kwa njia kutoka kwenye reli ili ukubaliane kile ambacho unapitia kwa wakati huo. Kwa nini nasema kwenye reli? Ukiangalia Simba kufungwa na Mbeya City kunamfanya awe tofauti ya alama takriban 4, kama nitakuwa nimehesabu vizuri, dhidi ya Yanga 5. Yes, alama 5 nyuma ya Yanga. Licha kwamba ana kiporo cha mchezo mmoja. Kwa hiyo pressure ni kubwa. Inabidi atengeneze mazingira yeye kupata hizo alama 5 kwanza, lakini pili amuombe labda Yanga apoteze. So kama atapoteza angalau alama 2 katika mechi inayokuja, maana yake Ibrahim anazidi kuwa kubwa na ukiangalia bingwa mtetezi. Kwa hiyo pressure ni kubwa ambayo Simba anapitia na ni must win game kwake ili kupunguza alama ambazo pengine ameachwa mbali sana na Yanga Sports Club katika msimu huu. Mashabiki wengi wa Simba wana imani sana. Hata nimefuatilia leo post ya afisa habari mpya wa Simba Ahmed Ali, ametofautisha msimu huu na ule uliopita, ameweka pale msimamo. Amesema kwamba msimu uliopita Yanga alikuwa hivi, sasa hivi wanaongoza hivi. Msimu uliopita Yanga waliweza kuongoza takriban pointi 7 bila shaka. Na anasema yale tu yatajitokeza. Kwa mtazamo wako kiuchambuzi wa kina, Salma Ngale, unavyoiona Yanga na kikosi chake msimu huu, wanaweza wakafanya makosa kama ya msimu uliopita na kuweza kuachia Simba waweze kunyakua ubingwa wa ligi kuu? Yako hizo mambo yanaonekana Yanga wapo serious sana pia msimu huu. Kwa hiyo namna gani ambavyo watakuwa wanaendelea kushikilia usukani ni namna pekee ambayo itaweza kutofautisha ama kujirejesha hali ya msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita Yanga alipoteza mbele ya Coast, kama utakuwa nakumbuka, goli 1 kwa 0, lakini goli mbili moja, lakini msimu huu ameenda kushinda goli 2 bila na amekuwa na performance ya ile. Lakini pia Yanga amesajili vizuri sana wachezaji ambao wanaonekana kuwa na njia ya mafanikio. Akina Denis Incane, akina Ngushi, tumeona akina Chiko ushindi wa kubanza wa kitambulisho. Maana yake mwalimu wa Yanga atakuwa na wakati mzuri wa kufanya machaguzi ya wachezaji wengi sana eneo la mbele, eneo ambalo Simba msimu uliopita walifanikiwa. Walifunga washambuliaji wake watatu wa mbele. Kila mmoja alifunga magoli 10+, kwa maana ya John Bocco magoli 16, Mugal magoli 14, 15, Kagere magoli 14 plus assist za Chama, performance ya Rik Mikson. Kwa hiyo unajaribu kuangalia Yanga unapita katika rhythm ile ambayo Simba alikuwa anapita, kwamba ili tushinde lazima tufunge sana. Sasa tunaona tofauti. Yanga magoli 18 Kwa maana akasema utofauti wa msimu uliopita na msimu huu utajitokeza pale ambapo Yanga labda ataanza kupoteza mechi na Simba anaendelea labda kushinda mechi, au Simba anaendelea kupoteza mechi na Yanga ambapo anaendelea kushinda. Kwa hiyo ukiniambia namna gani ambavyo pengine ubingwa unakwenda kuamuliwa ni performance ya Yanga lakini pia na performance ya Simba ikitegemewa huko mbele, kwa sababu msimu uliopita raundi ya pili ndio ambayo iliweka utofauti mkubwa sana baina hizi timu mbili, kwa sababu Simba alikuja kushinda baadaye akaja kumwacha mbali sana Yanga ambaye alikuwa anapoteza alama 2 ama alama 3 katika kila mechi. Kwa hiyo hata msimu hivyo hivyo itategemea performance ya Yanga itaendelea kuwa hivi ama Simba itaendelea kuimarika. Na ukiangalia Simba imepitia crisis kubwa sana msimu huu, mpaka mechi ya 5 na 6 inaenda mwalimu alikuwa na first 11, mpaka sasa hivi tunaona kuna hayo maingizo kama kina Chama wamekuja, maana yake wategemea kuona mabadiliko katika kikosi cha Simba ambacho inaweza kuwanufaisha ama kuwagharimu pia kwenda kucheza ubingwa wao kwa mara ya 4 mfululizo. Okay, nikushukuru sana Salma Ngale, na mimi nimefurahi sana kufanya mahojiano na wewe hapa katika studio za Azam TV. Nimekufuata hapa na nimshukuru tu mwenzangu Gilbert Johannes. Nilikuja hapa nikamwambia bwana na shida na Salma Ngale, akanambia Salama utampata, akakupigia simu sho siku ukaitikia wito wangu na kuweza kunipa ushirikiano. Mimi nikushukuru sana na siku nyingine nitaweza kukutafuta. Asante sana kuchambuza kwa kina. Asante sana. Okay, huyo alikuwa ni Salma Ngale, ni mchambuzi mzuri sana kwa upande wa wanawake sasa hivi na anafanya vizuri sana katika Azam Media. Utampata kupitia UFM lakini pia kwenye vipindi mbalimbali vya TV kupitia Azam Sports 2. Tunaona mara nyingi anachambua sana katika mshike, lakini katika soka la NBC Premier League tumeona msimu huu 21-22 anachambua sana na kuweza kuvutia hasa na kuweza kuwavutia pia kina dada kuingia katika soka. Mimi nikushukuru sana, jina langu naitwa Antoine Ndimba, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Usisahau kusubscribe YouTube channel Active Media kupata info zote za michezo. Asante.